Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV. Anaonesha vitu vingi ambavyo amejaaliwa. So Kahama, make some noise kwa Mahela Gigi Mario. Hakuna jipya tushamwa. Memisi kipi kwangu vingi vipotee. Kingi msana ngumi kwa mjumbe. Instagram Kiki nazo pia. Walio mwavu mi masponsa nao pia. Mindo komba na ushindana kwenye ligi. Nisema mamara. Yo Yeah, kizazi sana. Wanangu nataka nione mikono hapa kwanza. Wanangu mikono hapa. Basi tuombe, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Wauni! Basi tuombe, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi na wana. Basi wauni! Asema woyo woyo woyo. Wanangu woyo woyo woyo. Shikariji wanangu niwaambie. Wanangu maji ya kunywa tunauziwa. Waachia kile mwanangu. Tuniba, basi tuende, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, wauni wangu piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi na wanangu. Wanangu mko wapi mbona siwaoni? Basi tuende, peperusha bendera. Wanangu bendera, asijaona bendera. Peperusha bendera wewe. Yo, ebane tuendelee ama tusiendelee? Nasema weka tena, weka twende wote, twende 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 wote. Ngogingo ayayayaya, ana ngogingo ayayayaya, napenda ana ngogingo ayayayaya, mwenye ngogingo ayayayaya. Weka pozi DJ Lisa, weka pozi. Ebone watu wangu wa Kahama ni aje? Sisi ndo watoto wa kanda ya Ziwa, au sio? Tumepenya penya mpaka Diamond Platinum akasema Baba Levo nakupa ajira ufanye kazi, au sio? Si unajua hasa za Dar es Salaam, au sio? Kwa maana hiyo leo hapa niko nyumbani Kahama, au sio, kanda ya Ziwa. Zipompilile papa. Chapa Lisa, DJ Lisa. Let's go. Let's go Lisa. Welcome to the job. Sisiki. Zipompilile papa. Zipompilile papa. Zipompilile papa. Zipompilile. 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 Kisas. Katoto shepu awe. Katoto jicho awe. Kamejazika awe. Weka pose, weka pose, weka pose. Ebwana tusichoshane sasa hivi. Thank you kwa my young brother Fifan Boy Leifani, au sio bwana? Leo usiku leo tunaruka kisingeni, au sio? Angapi uko tayari kwa hip hop? Hai hai, watu wote sema leo. Bado sisikii sema hai hai, watu wote sema leo. Bado sisikii sema hai hai, watu wote sema leo. Basi tunafuata management boss Jawal. Asante sana. Ebana Kahama mko poa, mko fresh kizazi, au sio? Ebana msisahau tumekuja na zawadi kibao za Pepsi, tumekuja na zawadi kibao za Tigo.
Ni moja kati ya maperformer anaonesha vitu vingi ambavyo amejaaliwa. So Kahama, make some noise kwa Mahela Kigimane yo. Hakuna jipya tushamwa. Memisi kipi kwangu vingia vipotee. Kingi msana ngumi kwa mjumbe. Instagram Kiki nazo pia. Walio mwavu mi masponsa nao pia. Mindo komba na ushindana kwenye ligi. Nisema mamara. Yo Yeah, kizazi sana. Bane, tukutane baadaye kwenye show sio? Tukutane baadaye kwenye show sio? Tukutane baadaye kwenye show sio? Oh yeah. Unajua Kahama na Igunga ni karibu sana, unajua? Si ndio? Yeah. Kahama na Igunga ni karibu sana. Huyu ni mmoja kati ya wanawake wapambanaji. Kishapitia mitihani mingi, lakini mpaka leo hii ameweza kusimama na kupitia kipaji chake cha muziki na kipaji chake cha mapishi amekuwa ni mwanamke mwenye heshima sana. Straight all the way from Igunga to Kahama. Boys and girls, ladies and gentlemen, make some noise for my sister, Shilole! Shishi bebe, Batimani, Abadiga, yeah, atwende, tupo shishi fudi tunalewa, kapita bali ya kanyelewa, shishi japo maolewa, dipende jione nangekewa, nikasema, we ati anipime kwa bedi, tena, nisiwambia tamashosti, ebanae, tukutane baadaye. Kama vipi si ndio? Mnatakaje? Niendelee? Wangapi nasema niendelee? Wawe. Sasa itakuwaje? Asanteni sana, mimi niko na nyinyi. Yeah. Bana, mimi naelewa Kahama kuna maeneo kibao, washikaji kibao wanatoka Uswazi, kwa sababu Uswazi pia kuna talent kibao. Uswazi kuna mishemishe kibao na madini kibao tunachimbua, right? So right now nakuletea mfalme wa Uswazi na mfalme kwenye singeli, na unaelewa Tanzania tuna makabila. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.